Kikundi kimwe na rietu wa Meru yang TURKS for Raila Odinga ni BATHITHITIE MUCEMANIO NTEERE cha LAARE kireta garia rea kuringira NDEBE mutongeria ojo wa ODM runguru wa mwabure jo azimio. Amona atongeria baraba chumirete mambure nedane mutongeria wantubama wathe Mike Makarina. Baba ingi banto bagetariria mawega za gutara Raila Odinga ja rais wa batano wa ndiguru ya Kenya. Nicholas Chabare ni agukari mambure neja. Bring yourself here. Nikiri kikomana okiagyo kujirito entuo ya mundhi ni mbeo mbithi bakuma akaunti ya Meru. Muno kiragi kudhura nirito etaoni ya LAARE. Ikimenye kana ta ayang taxi for azimio. Na araba dhile nambe na kulekana na atongiria mwanya mwanya kuma kiringwata nero ya azimio. Wamwe na gotigiri bakudhinambe na kuwara niria buraba gatigiri bakulinga kampeni chago tetheri ya azimio. Hewata utongiria. Leo tuko hapa na tulikaribishwa vizuri na kiongozi wa hapa. Ana national leader kiongozi Makarena. Na baba alituambia tukifika Meru tuangalie kama Makarena hako na vijana ama ni mtu tu wa kuongea. Lakini tumekuja na tukashuhudia, tumeona Makarena hako na vijana na watu wa Meru pia wanampenda. Tupo yeye takee mabwe. Ito boye ratere iboye ndi. Na ibo ndo kuona vikari ya Uhuru. Okolo kela na ba okolo kela kinoti tukomba okinyela Raila tukomba okinyela Jaoko kenda tomba kuyakebwe tunyunyanira sai na babwe kireke goma nogeke baeko bageria abura komba kurudhika nyuma aja kidhurano ya tariki kenda cha mweri ojo uwainana. Mimi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Yaoko Oburu ranwe mutongeria awangwata nero eno ya Young Taxi for Azimio. Nadhire nambe na kuonekana akiringira NDEBE Azimio. Akiuga bae na moroto umwe otigira kinyambe ombedhe bakuguneka. Wamwena atongira baba angiba watanira na ontububu. Azimio Young Taxi, kazi yetu, misheni ambayo tumepewa na baba na mama ni hii. We have to make sure kuwa ile kura ya baba na mama hakuna hata moja italala siku ya tarehe 9 ya Agosti mwaka huu. Na vile tutafanya, kuna mpangilio inaitwa adopt a polling station. Sasa wewe mahali huko lazima uhakikishe kuwa kila mtu, kila kijana ambako hapa umehakikisha kuwa umeenda kwa kituo na watu 10 kama ni kidogo. Uhakikishe kuwa wameweka kura. Baba anasema kuna 4 ministries zenye vijana watapewa. Sasa si hata sisi tuongee na baba alafu hiyo ministry moja leti huku Meru. Vijana wa Meru wabaki na moja, si hivyo? Na hiyo lazima tutafikisha. Tunaomba youth wetu vile mmeshikana, mkae kama walemavu. Sasa walemavu tuko na structure kutoka county mpaka government ya juu. Tuko mpaka masinani. Na nyinyi youth, kwa sababu nyinyi youth ndio mnapenda walemavu. Vile mnatupenda, na nyinyi mpendane hivyo hivyo. Na njia ya kupendana ni sisi kwanza tuwe kwa azimio. Munya ni mtoto yetu kutoka hapa Meru, hako ndani. Kila mtu hako ndani ya azimio kwa sababu kuna pahali azimio itatufikiza. Batu antobembe muno. Antobembe muno. Ke Kenya kuisa. Udebi ya tobi rembi? Yeno. Lakini hake ya azimio ngona kwe bia tobi rembi? Yeko. Tibyo kuenda akende bimise inyadho rato tenda ala ila mbele la hito change no ndome bia to bibi ya ego. Kuma LAARE Gembe North, Beton Class, Chabari.